Mjomba Chumari kachinja mang'ombe, mjomba Chumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kiti cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Samsanyana kwa kama vile Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga. Huyo Konde Boy bado sana. Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii? Wewe usianze kutaka kutuongopea. Wewe wanafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock, hey baba, hip hop banjo, yeah. Yani Konde Boy jeshi ni namba moja, namba 1. Yani hakuna Tanzania hii and East Africa. Yani ukitaka kuzungumzia Tanzania muziki Bongo Flava lazima umzungumzie Konde Boy, hapo wengine watafuata vinyongao sijui na nani, ila Tembo namba moja. Yule dogo ana balaa. Yule dogo mchii. Kwanza kwa mchii hapa hakuna mtu ambaye anaweza kufanya naye kazi. Yani hao watu wengine wadogo yani. Kina nani? Sasa kama kina Mondi yani si Mondi ashaishiwa maarifa. Unajua mpaka mtu unafikia stage kwamba yani Konde kazi anayoifanya mtu anaweza kufanya yani hajatoa kitu lakini mtu tayari ashaanza kuumia. Konde Boy brother sikufiche. Yani Konde Boy ile jeshi. Yani hapa Afrika hapa apiga kazi. Action moja tu alitoka hapa kwenda Marekani. Umeona? Aliitwa bwana kuna show Marekani njoo fanye kazi. Unajua? Kuna watu wakatoka kusema mimi ninajiproud naenda kuandaa show, wameingia watu wawili. Konde Boy kwamba mimi sijajileta, mimi nimeitwa. Watu mje kuwapigia kazi wajue kwamba muziki unatembea vipi. Konde daza yule dogo tumwache. Konde anajua muziki. Yani Konde tumwache kama Konde. Hakuna huwezi kumfananisha na watoto wadogo yani ukuta legendary yani washaishiwa hamna kitu kwa Konde. Konde ile namba nyingine brother. Konde anajua muziki. Kwanza angalia Konde ukitaka kujua kwamba anajua muziki, lugha zote anaimba. Ule mwamba, Ngeli, Kifaransa, Kichina, lugha yote ambayo anaimba yule jamaa. Huyo sijui Simba sijui nyani sijui nani anamuita huyo. Nyimbo moja ile kuimba maneno mawili ya Kiingereza hawezi. Asa utamfananisha na mtu mkubwa ambaye anakaa na watu wakubwa wenye elimu zao, yani anakaa nao anaongea nao lugha za kigeni yani kama tu lugha tu ya nyumbani kimakonde unajua. Daza Konde ana hatari. Yani kumzungumzia Konde, yani ukimzungumzia Konde unazungumzia ulimwengu, yani ulimwengu mwingine sana kwenye muziki. Ya dunia. Yani unaizungumzia dunia ambayo imetawaliwa na muziki. Yani Konde Boy kwenye muziki lazima kwanza kumtaja Konde Boy, afu wengine watafuata. Yana makonde. Yani yule jamaa ana hatari blaza. Konde Boy ana hatari sana mshikaji. Yani jamaa mimi blaza sikufichi. Yani Konde Boy mimi ni shabiki wake namba 1. Umeona? Yani Konde Boy mimi ni shabiki wake namba 1. Umeelewa? Yani popote alipo Konde Boy mimi nipo. Umeelewa? Yani hata kama mimi yako mbele lakini mimi akili yangu mdote inachaji kuhusu Konde Boy. Jamaa kesho atatufanyia kitu gani? Yani mimi nalala usiku, kesho Konde Boy atamka na kitu gani? Umeona? Kwa sababu yani jana juzi na kesho na kesho kutwa mimi Konde Boy nitamkubali. Hakuna msanii kama Konde. Alitozwa shilingi milioni 600, walimtoza milioni 600. Milioni 600 wamemtoza kijana wakajua kwamba atamkomoa. Akamwambia blaza sikiliza huu muziki mimi nataka tufanye kazi. Unajua milioni 600 yako mimi nakupa ila niachieni muda. Umeona? Dogo hakuwa na iana kwa sababu mkataba ulikuwa na mbana. Umeona? Kitendo cha kuonekana kwamba bwana milioni 600 akajua kwamba huyu mtu hawezi kufanyaje? Kutoka. Ukiwa WCB blaza lazima ubanwe. Watu hawataki maendeleo kwako wewe. Wasafi. Umeona? Pale Wasafi hawataki maendeleo ya msanii mwingine. Yani mtu aliyokuwa juu hataki mwenzake amzidi yule pale. Konde Boy akasemaje? Nitabidi nitafute changamoto nyingine. Milioni 600 sio kitu. Hapa sina. Lakini nitapambana kijana. Kapiga show yake moja tu. Konde Boy anakuja kuleta milioni 600 pale zote keshi. Watu wanaanza kuimba.
mara sijui nini, huyu mtoto ana nidhamu, sijui hivi na hivi, ana fadhila. Sasa wewe kama mimi sina fadhila, kwani mimi ni kijana wako umenitoa, unanitoza milioni 600 blaza, afu leo unakuja nimekupa hela keshi. Leo wewe unataka kunionekana kwamba wewe mimi kwako sina fadhila. Milioni 600 blaza, milioni 600 hela nyingi sana kwa maisha ya Tanzania, umeona? Lakini kijana akapambana, akajua kabisa kwamba mimi huu mkataba unanibana, si unajua nikiwapa milioni 600 mimi nitapata zaidi ya hii. Sasa hivi wanaanza kuunyaunya, ujue hawafanyi mziki, kazi ya katika, sijui kwenye mnazi katika, umeona? Sasa amekwambia kwenye mnazi ya katika, nenda kukatika kwenye mtalo. Kwa blaza, Konde Boy ana hatari. Kwenye tuzo vipi? Tuzo. Yaani unazungumzia tuzo aina ipi? Aina yoyote. Harmonize na tuzo yoyote? Harmonize ana tuzo. Yaani unajua kwenye tuzo, subiri basi. Kwenye tuzo, kama tuzo kuna vipengele vyake, si unajua? Je, hiyo tuzo mnaizungumzia nyie, tuzo ya hapa ndani, tuzo ya nje, au tuzo ya aina gani? Ili nikae nijue kwamba bwana tunazungumzia hapa tuzo hii. Si unajua? Kwa sababu dogo janja ndo kama kawaida, sasa hivi gari na limewaka. Umeelewa? Haizimi. Sasa pale linazima vipi blaza? Yaani gari kama lile linazimaje kwa mfano? Wewe unavyoona la kuzima lile, wao wenyewe ndio tayari, yani kwenye mlima ngoma imezima. Leo hii mara sijui tukatike hivi, mara sifanye hivi. Wauni kama kawaida, gari ndio inapembea ujue. Yaani pale kama kawaida, wengine washapotea. Umeona tunapozungumza hapa, wengine hawaeleweki. Jamaa kibonge sana. Kibonge? Unajua nisikia kwamba kitu. Yaani ule ni mwili. Alafu mwili ujue siku zote huwezi kuukanya uje. Umeelewa? Mwili huwezi kuukanya uje blaza hata siku moja. Umeona? Na wewe na mimi hatuwezi tukalingana. Umeelewa? Mimi na wewe hatuwezi tukalingana hata siku moja. Wewe na huyu hamwezi kulingana. Mungu mwenyewe jinsi alivyohitaji. Ile bodi inakuja. Umeona? Kama inakuja, huwezi kuikataza. Umeona? Kwa ule mwili kama kawaida, tunachoangalia kazi, atuangalie mwili. Umeona? Tunachoangalia kazi, je, kazi anayoifanya mashabiki wanaipokeaje? Hapo sasa atuangalie mwili. Unaweza kwani wangapi na mwili mdogo na kazi hawana? Yaani hawafanyi kazi wala wafanya yani, lakini kuna wengine ndo kama hivyo. Dogo janja na mwili mkubwa, lakini shughuli zake unaziona kwenye show. Ulishakuona yule dogo kwenye show amezima? Mbona wangapi wenye mwili mdogo kwenye show amezima? Hapo Wasafi kuna madogo janja zenji hapo walidondoka tu kama kawaida. Anasema uko wewe kidogo. Nani anasema? Anasema uko wewe kidogo. Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kiti cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Samsaniana kwa kama vile Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga. Huyo Konde Boy bado sana. Huu mchele au chenga hii? Wewe usianze kutaka kutuongopea. We wanafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.